So, welcome to our today's session. We will start by introducing ourselves. Kwa wenye wasiki kizungu, tuanze na kujuana kwanza. Kila mtu ajiintroduce, jina yake kwanza. Sindio? Vile tunafanyanga kawaida. Tuanze na wapi? Hi guys. Hi. My name is Jonato Gekonyore and I'm here to change. Hi, Jonathan. Naitwa Miti. Hi. Naitwa Miti. Shukrani simba yangu ya kwanza hapa. Kwa hivyo nashukuru kwa hapa. Hi, Miti. Hi, guys. Hi. Naitwa Desagu. And miata nimekuja kwa mara kwanza mtaniambia ni family. Hi, Desagu. Welcome, we ni mgeni. Feel at home. Thank you. Yes, we have another guest here. I think. Hey. Hi. Oh. Introduce yourself and feel at home. Feel free. Hi guys. Hi. Mimi kwa majina naitwa Kalishizo. Mashizo. Na mimi ni napanga makanga. Lakini niko njiani na kula. Hi. Mashizo. Mashizo. So hapa tunakuja kila mtu anasema eh addiction yako ama kitu imekuwa kikusumbua unajaribu kuacha. Aya, hapa si kazi wanapeana. Hapana. Sio kazi. Mimi nimekuwa addict wa kupigia wasichana simu na niko na familia. Sasa nikipigia wasichana simu wanakosa kuchukua. Alafu nikifika kwa nyumba wakati niko na bibi yangu wanapiga na kosa kuchukua juu na shindo nitachukua niwaambie nini. Na unaona nilikuwa nimewapigia simu ili tuongee nao kabla nifike. Labda unapata mtu wako karibu na simu yake. So akishanipigia na shindo nimwambie nini, ninaweka nasema can't call. Text. Hi. Hi. Next we have Wamiti. Yes. Vile nilitangulia kusema, si mara yangu ya kwanza hapa. Na kwa sababu ya wageni, ningetaka kusema shida yangu kubwa ni kuangalia mabibi wa yenyewe kwa proti. Hata sasa vile kwa hapa mbele yangu, kuna vile nasikia. Hi. Vile kwa mbele yangu bado niko tempted kuangalia. Sasa hata hivyo ndio nimepoteza familia na watoto nilikuwa na wawili, na hiyo shida bado kuna vile single bado inaenda ikiangalia na pipi za wenyewe. So even when I'm seated here unasikia tu inanipatia hiyo Henry but ulikuwa umetupia jina tofauti. So, umekumbuka why we are here? Hapa sindio nikasema wazazi wangu wanataka nipate kazi juu sasa kukaanga home tu unakaa hivi au kazi wana complain. Okay. Yeah. So hapa ni support group unakuja unasema the problem. Sasa mimi venye nilizaliwa nikalewa na wazazi wangu. Haya. Kwanza babangu na mamangu wakanilea wote. Sasa nikiwa mtoto hapo, nikiwa class 4, kuna tokeo ugonjwa ya umbwa hizi zinakuanga ya kizoko, ni kama malaria ya kichwa. Venye hiyo umbwa ikaniuma hapa hivi. Kuniuma hapa hivi, baada ya mguu yume, nikaanza kupata ugonjwa wa kusahau. Sasa umesikia hiyo umbwa ile niuma nikiwa class 8. Sasa umbwa kuniuma, nikaanza kusahau. Nasahau. Kama sasa unapata, kama, yani kama sasa unapata, inakuja hapa na si, nimesahau CV. Ilikuwa nimepatiwa CV, sasa nimeisahau kwa nyumba saa hii ndio nakupana. Hapa sio kazi. Tumesema hapa ni mambo ya therapy. Sasa mimi yoku sahau unapata. Sasa shida kubwa imetokea, nasahau madeni. Mtu ananikopesha deni, nasahau. Sasa nikisahau, hiyo tasikia inaniuma. Ni ati nikisahau, pia nasahau za wenye wame nimekopesha. Na sasa yazidi pa wenye nimesahau kwa sababu wengine wamenisahau. Okay. Na sasa ndio mimi ninasema sisi kama my youth
kafanya kitu ataka. Sasa kama mse kama mimi sina job. Alafu sasa unapata kama hata ni watu wa therapy wako job na hapa hivi hatulipwi. Na sasa unapata kalishizo unaona. Mimi sio kalishizo, mimi ni kikonyole. Na sasa ndio nakwambia kikonyole. Unaona si mabibi za wenyewe wamefanya nini? Chukua kwa umbwa, unasema umbwa ndio. Chukua kwa umbwa ile umbwa gani? Si umbwa za pale. Umbwa, si huyo mwanaume umbwa mdogo. Hapana, si kwetu tutakuwa na paka peke yake na ilikufa mapema. Mimi Kenya nasema sijaangu sana hata nikiwa shule ilikuwa mwandiko. Ah, ti mwandiko tena. Kujua walimu walikuwa wananipiga sana juu ya mwandiko. Alafu sasa kunipiga juu ya mwandiko. Unaona sasa inafika mahali mimi shida yangu sana huwa natetemeka. So juu ya ile kupiga shule juu ya mwandiko. Niko saa kama saa leo niliona sijatetemeka. Next we have Karishizo. Karishizo? Mashizo, yes. Excuse me, sir. It's your turn. How are you? I'm good. I'm good. Yes. Mimi ni kwa Karishizo. Mashizo. Na shida yangu kubwa ni pombe. Kukunywa pombe. Lakini sasa wacha na pombe. Hiyo sio shida kubwa, ile kubwa sasa ni kulala. Sasa wacha na kulala, ile kubwa sasa kupita kwa kulala ni kuchapa kwa klabu. Kuchapa? Watu ambao nimezijalisha juu ya bili wananichapa. Ana hiyo si ni kuangalia bibi za wenyewe. Bibi za wenyewe ni huyu, ni mimi. Bwisha ni bibi leo. Sio nikilala na chapwa. Kichapwa naingia matatu. Sio shida kubwa nyingine. Ni kupita kwangu. Kama jana nilikuwa Kisumu. Kama nimeona na nalala hivi jola nikitoka hapo nikitoka matatu. Najipatanga nimelala. Nimelala. Kama jana nilikuwa Kisumu. Nikajaribu nikipita kwangu nikaenda Kisumu. Kurudi huko nyumbani nikajipata niko Kitui. Sasa sio nikanunua selotip. Nikaweka huko kwa angalia kutoka mlangoni. Jioni sira. Sira. So iko plan yangu kujumia siko ni kuje huko. But kama unanisaidia mzee na mattress na TV moja. Mattress moja. Na TV moja. Na pia mpili. Kio hivyo hivyo kuwaje. Mimi niko sawa. Ndio ulale. Ilale kuzumia. Napenda kulala. So hii kulala inaletwa na pombe. So your addiction is alcohol. Inaanzaka na pombe. Inaishia kwa wenyewe. So kulala kwa pale katikati. Okay. Hi, Karishizo. Help us to say hi, all of us. Let's make him feel at home. Bado sijaongea. Ameongea na sisi bado sijaongea. Sasa kwa nini mniite leo bila kuongea? Uliongea, umefanya. Ulikuwa na umbwa kweli na ikakuma Mungu na mlikula shida. Mimi umbwa gani hizi? Unaitwa nani? Sasa kwa nini mna Mungu kweli kila mtu anakuwa chochote? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Mimi. Si ndio nataka kusema jina, si huyo amesema jina yake akianza. Si tunaenda na nani? Nani? Teacher. Uri sema yes. Mimi ni sema Ahmed. Ahmed. Si ndio nasema uri sema Ahmed lakini mimi sijaongea. Tumepata nini? Mbona pata mimi? Si taongea shida yangu. Naweza kuomba kitu moja. Hii session kwa tunaweza postpone. Sasa ipostpone kama sijaongea. Haya, ongea, acha ongea. Okay, talk now. Okay. Addiction. Tuambie ni kitu gani inakusumbua? Na, nimesahau. Sawa. Karishizo mwanangu.